Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel, guys. So today I've decided to do this like a vlog on a summary about different topics on my YouTube channel. So kama mnavyoona hapo guys, ndo hizo session mbalimbali nimetengeneza video hii. Kama hujawahi kuona au kama huwa unakutana na video moja hizo za chini hujawahi kuziona, That's all about my channel. So please, kwanza kabisa, if you're new here, please subscribe and share the videos to friends. Don't forget to like na uangalie video hizo. Kama unavyoona hapo, kuna masomo mbalimbali, videos tofauti kwa unaweza kuwa unajifunza. Kuna hiyo hapo jipima mimba ukiumbani, kuna hiyo ya kujua ujauzito ambao uko nje ya mji wa mimba, kuna hiyo ya vitu ambavyo huruhusiwi kuweka kwenye vagina, na kuna dalili za PID na maelezo yake, kuna gesi kwa vitoto vichanga, pia kuna faida za ultrasound, kuna vyakula ambavyo mama mjamzito, mama aliyojifungua ukila vinasaidia kuongeza maziwa kwa wingi, sababu za mama mjamzito kwenye operation, kuna vyakula muhimu ambavyo mama mjamzito hakiwi uvikose kipindi cha uzito wako. Hivyo vinasaidia katika ukuaji wa ubongo, unakuwa na katoto kako kana akili zake special hapo, kako brighter. Na pia kuna vitu vingi jamani guys, support my channel in a lot of things and I'm about to start mbalimbali na lifestyle, kwa sababu kwa kipindi mebezi sana kwenye health tips ambao ukala pale kwenye description channel yangu inakuwa inahusiana na mambo death tips, kuna lives, kuna stories, kuna challenges. Na ukiscroll chini kabisa mwanzoni nilikuwa nafanya challenges mbalimbali, nilikuwa nafanya vlogs, vyote vinapatikana, lifestyle, kila kitu. So please subscribe and share to different people, always kujifunza guys. Asanteni sana, tunaelekea 500 subscribers.